Haya, mtazamaji wangu, tukisalia katika vitendawili vya siasa ni kwamba aliyekuwa kamishna wa bonde la ufa George Natembeya hii leo ameanza safari yake rasmi katika ulingo wa kisiasa. George Natembeya alitembea na kufika katika kaunti yake nyumbani Trans Nzoia kwa mbwembwe, vifijo na nderemo, huku akilakiwa na umati mkubwa wa wakazi wanaompigia debe kuwa gavana wao. Natembeya alianza safari ya kuomba kura kwa msafara uliozunguka Kitale, huku akilakiwa na wenyeji wa kaunti hiyo katika vituo mbalimbali. George Natembeya vile vile alifika katika mji wa Kitale kwa kishindo kikubwa na wafuasi wengi waliofika kumlaki katika azma yake ya kujiunga na siasa mwaka huu katika uchaguzi wa ugavana mwaka 2022. Vijana mko, wamama mko, mkuwe tayari maana mambo mpya inakuja. Utakuwa unahesabu pesa mpaka unashangaa kama ile pesa ni yako. Unaelewana? Vijana mko, kwa mwezi wa nane nawaomba mnipigie kura. Mnipigie makofi. Mnipigie makofi. Mnipigie nini? Mnipigie nini? Wale wengine wapigie nini? Pigia nini? Pigia kura nani? Hapo waje nione wangapi watanipigia kura. Waje nione, waje nione, waje nione, waje nione. Waje nione, waje nione. Ameweza kaunti 14. Atashindwa na kaunti moja? Atashindwa na kaunti moja? Sikia, Natembeya tembea alafu yabembea.